Sasa pia walikuwa wanatuma nivi, walikuwa wanatuma snacks ama ati snacks sinitei pombe tu. Concentration ikakuja kwa banki. Kwa banki kabisa. Ehe. Sasa banki nikatumia nikatua nika hey, nilikuwa kwanza very dangerous. Kwa banki nilitumia, nilitumia hata worse kuliko vile nilikuwa natumia nikiwa high school. By 5 nilikuwa na make sure by 5 niko home. By 5 jioni uko home. Mm. Umetoka church. Eh. Ehe. By 5 jioni niko home. Nitumie banki natumia at least juu nilikuwa nasikia siko sawa. Sasa hiyo ndo gezi mikaanzia. Ilianzianga hivyo. Lakini sikuwa napenda ku expose. Ulikuwa na nilio naogopa. Sema tuko na ngapi? Nikasema mimi sina. Na niko nazo tu hapa na sasa nimeficha niko mfuko. Nasema mimi sina. Wakaniingiza kasho, wakaniingiza place pengine hapo, wakaniingiza kwa kona. Hey, wakaambia tukituki ku search unaingia ndani. Wakasema sawa. Nikasema iko tu sawa. Hey. Search sina. Nikasachiwa, nikapata mbili. Nilikuwa na very confidence sina na niko nayo. Yaani unajua vizuri niko nayo lakini unakataa. Wakapata mbili. Nakwambia kwanza niliwekwa kofi. Kaambia mbona unakuwa na danga? Ungesema tu kwetu ingekuwa chini. Ungesema gaiga. Chikuwa najua. Kwa najua.